Kwa hiyo mtume anaendelea kuelezea hatari ya hii vita ya nyuklia ambao watu hawaiangalii. Nakuta mtu anaangalia ITV tu kila siku ITV. ITV hata hawakwambii nini kinaendelea pale midoisi. ITV hawakwambii hali ya uchumi sasa hivi imefika wapi. ITV wanabaki kuambia tu Makonda si na nani kafanya hivi. Kuna mambo ambayo yanaendelea hapa duniani ambapo huwezi kuyaona kwenye ITV. Na pia hata ukiyaona huwezi kaelewa nini kinaendelea kwa sababu hujui nabii. Kwa hiyo nimekwambia mataifa sasa hivi yanajiandaa na kitu kinaitwa vita ya tatu ya nyuklia. Na hiyo vita ya tatu ya nyuklia ni hatari sana. Kwa sababu vita ya tatu ya nyuklia ikitokea kisayansi, ule moshi wake unapanda angani. Kitu cha kwanza unazuia jua lisiwake ndani ya miaka 10. Katika hiyo ndani ya miaka 10 hakutakuwa na mvua. Kwa hiyo ile siku ya Bwana ambayo kanisani wanawaambia kila siku, siku ya Bwana itakuwa ni kiza, siku ya Bwana itakuwa ni nini? Hawawaambii itakuwa itakujaje. Siku ya Bwana ambayo itakuwa kiza ni hii vita ya tatu ya nyuklia. Mabomu ya nyuklia milioni 200 yakipigwa, hakutakuwa na jua, hakutakuwa na mvua. Kwa hiyo unategemea nini hapo? Nitaendelea mstari wa 19. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanazuru. Kwa hivyo, kwa hiyo hao farasi aliyokuwa anaona, hao farasi aliyokuwa anaona mtume, hao farasi sio farasi kama farasi wa kawaida. Nimesha kwambia hawa farasi alikuwa anaelezea vile vita vya nyuklia. Kwa hiyo duniani tuna hatari ya vita ya nyuklia. Vita ya tatu ya nyuklia. Ndio maana unaona wa Marekani wapo China. Ndio maana unaona wa Marekani wapo Japani. Ndio maana unaona wa Marekani wapo Saudi Arabia. Ndio maana unaona wa Marekani wapo kwenye milango ya Russia. Ndio maana unaona mataifa haya kila mtu anatengeneza vita vya nyuklia. Vita vya nyuklia sio rafiki wa mwanadamu. Vita vya nyuklia ni maangamizi na vinakuja. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia ikitokea, maisha yatabadilika hapa duniani. Wenye viburi wote utawaona siku hiyo, watapata pa kukimbilia wapi? Itaendelea. Kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanazuru. Kwa hivyo, kwa hiyo hii inakuambia nini? Swali. Nakuona. Niambie. Sasa sipo na ubiri hapo bwana. Napita hapo. Kuna pita hapo.
Kwanza kwenye Biblia huwa waambie Yesu alikuwa na rangi gani? Na wala hakuna aliyemuona Yesu. Kwa hiyo maandiko yanakuelezea kwenye Ufunuo Yesu anafananaje, ni kama hivyo. Hii hapa ni meli ambayo ilibeba watumwa kupeleka kwenye utumwani. Tunafahamu utumwa. Kwa hiyo utumwa huu upo kwenye Biblia na Yesu ana rangi gani imeelezewa. Haya hapo ndio makabila 12 ya Israeli. Hii hapo ndio watumwa walivyokuwa wanafanywa. Kwa hiyo kitendo cha unyama kama kile huwezi kuniambia hakikuwepo kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia imeandika vitu kama hivi. Kabla Biblia haijawa kitabu cha dini, ni kitabu cha historia ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli ni wale walioenda utumwani kwa sababu gani? Walienda utumwani kwa sababu walimkosea Mungu wao, walizivunja sheria. Ndio maana Yesu akaja kufa msalabani. Kwa hiyo ndio tupo tunawaambia hapa na mambo mengine tunawaonya. Kwa mfano kama hatari ya vita ya tatu ya nyuklia. Kama umeenda shule kidogo utakuwa unaelewa hatari ya nyuklia ni nini. Kama yale mabomu yaliyodondoshwa Hiroshima na Nagasaki. Ile sehemu mpaka leo haioti nyasi. Na mataifa kama Marekani wanazidi kuongeza tu vita hii nyuklia. Kwa hiyo mabomu ya maangamizi kama hayo yapo kwenye Biblia, kitu ambacho kanisani hawezi kukwambia. Kwa sababu Biblia imeandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Naona. Ili upate ukweli, kitu cha kwanza unatakiwa uisome Biblia katika yani katika mwanga mwingine kama nilivyokupa. Hizo ndo nini? Hapo ndo nimekupa nini? Hapo nimekupa mwangaza. Kwanza kitu cha kwanza ili ujue laana, kwa nini watu weusi tunaishi maisha ya chini? Kasome Kumbukumbu la Torati 28. Laana zote zimeandikwa pale. Juu wewe kumtumikia mzungu, juu wewe kwenda utumwani, magonjwa, kuishi hali ya chini ya maisha na vitu kama hivyo. Unaona? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vipo kwenye Biblia. Paka na utumwa. Unaona? Unawafahamu West End? Kwa hiyo ndio hivyo sasa kijana. Hapo yani hiyo 12 tribe chart nayo iliandikwa ukienda kwenye Mwanzo 49. Yakobo aliwaambiaje watoto wake kwamba sogeeni wanangu niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Unaona? Siku za nini? Hizi ndio siku za mwisho. Hii ni Mwanzo 49:1. Yakobo akawaita wanaye akasema kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Siku za mwisho ni hizi. Ndio hizi. Kwa hiyo hapa akawa anaelezea haya makabila 12 jinsi watakavyoishi. Kwa hiyo wale manative, unafahamu manative America? Wale kuna kipindi Israeli iligawanyika katika falme hizi. Ambao kuna Yuda na Efraimu. Kumbe unanipata. Sasa wale Efraimu walipelekwa utumwani Asiria. Baada ya hapo wakaenda kwenye New World. Ndio maana ukiangalia kwenye historia wale manative waliuawa sana na wazungu mpaka wakataka kuisha kabisa. Sababu wale ni yani kwamba wote wanaoishi maisha ya chini walioenda utumwani hapa duniani wana wa Israeli, na hiyo ilitokea kwa sababu. Sasa hapa Asiria kuna watu wengi. Hapa Afrika kuna watoto wa Hamu. Unamfahamu Hamu? Hamu alikuwa na watoto kama 4 hivi. Ndio hapo. Kwa hiyo wana wa Israeli mara nyingi wakipata shida walikuwa wanakimbilia wapi? Misri. Mzungu anakuambia kwamba Hamu ndo sisi weusi. Alafu anakuambia Nuhu na mke wake walikuwa ni weupe. Sasa wewe niambia kwa akili ya kawaida, wazungu wawili wazae mtoto mweusi kama wewe? Kitu ambacho hakiwezekani. Hicho ni kitu ambacho watu weusi, ila sasa tuseme weusi kwa sababu hakuna mtu mweusi, ila tunatumia katika kufundishia. Mweusi ni kama wapi? Yaani mweusi ni kama hapa. Hakuna mtu anafanana hapa. Kwa hiyo tunasema ni watu wa brown kwa Kiingereza tunaita. Sasa kwa Kiswahili sijajua. Kwa hiyo makabila 12 ya Israeli ambao kanisani wanakuambia mpita na wakati yapo mpaka leo. Na wanaishi na tuko wengi. Tupo Japani, tupo China, tupo kila sehemu. Sisi ndo wana wa Israeli. Sasa ile injili uliyoambiwa kwamba injili ya kweli itahubiriwa ndo ule mwisho utakuja, ndo hii tunayohubiri sisi, sio Ukristo. Sababu Ukristo umeshahubiriwa miaka 2000 iliyopita. Lakini ule mwisho bado.
Bado. Sasa hii injili inapohubiriwa na Mungu, anawakusanya mataifa na wapeleka pale Middle East. Ndio maana unaona Marekani yuko pale, nani sijui anapigana kama unaangalia habari. Mungu anawaandaa kuwalipiza kwa waliotufanyia. Unaona, ndipo nipo hapa sasa nawasomea hatari ya vita ya tatu ya nyuklia, lakini hawataki kusikiliza. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio kifupi. Ukitaka maelezo zaidi, kuna channel yangu iko YouTube. Hiyo channel inaitwa GMS Tanzania, GMS Tanzania. Ukiandika hivyo tu utakuja, na hizi video ninazozifanya na huwa na upload pale Tanzania. Kwa hiyo pale utapata mafundisho mengi na nabii zote, ambapo kanisani wameshindwa kunani kutuelekeza nabii kwa sababu Biblia haikuandikwa kwa ajili yao. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Ah, poa. Kwa hiyo hii ni Mathayo 24:14. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Biblia inakwambia habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote, ndio ule mwisho utakuja. Hebu niambie, Ukristo umeanza kuhubiriwa hapa duniani toka lini? Miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo hiyo hapo, kama una akili timamu utaona Ukristo sio habari njema ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Habari njema ni ipi? Habari njema ni kwamba wana wa Israeli walikuwa weusi na utumwa umeandikwa kwenye Biblia. Kwamba wana wa Israeli kwenda utumwani, hiyo ilikuwa ni laana za sheria, kwa sababu babu zetu kipindi wanaishi Israeli walizikiuka sheria za Mungu, ambazo sheria unaambiwa kwenye Ukristo zimefutwa. Hizo hizo sheria ambazo Wakristo wanawaambia zimefutwa, ndio hizo zinatufanya mpaka sisi leo tunaishi maisha magumu. Tunawatumikia wazungu, ambapo wazungu ni watoto wa mtu anayeitwa Esau. Nabii zinakwambia kwamba ukienda kwa nabii Ezra, kuwa specific, anakwambia watu watakaokuwa watawala hapa mwisho wa dunia kabla Yesu ajaja ni huu uzao wa Esau. Ndio maana Esau wakati anazaliwa na Yakobo alimshika Yakobo kisigino. Hiyo ilikuwa ina maana kwenye unabii. Ina maana gani kwenye unabii? Kwamba huu ufalme utakaokuwa unaanguka, atakuwa anatawala mtu anaitwa Esau. Ni hao wanaojiita weupe. Kwa kawaida hapa duniani hakuna mtu mweupe, kuna watu wekundu. Ndio hao wamekuja wanajiita wao ndo malaika, malaika weupe, Mungu mweupe. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Mungu au Yesu alikuwa wa kabila la Yuda. Mungu au Yesu tuseme Yesu, mnayemwita Yesu kwa sababu hata jina lake haitu Yesu. Mnayemwita Yesu alikuwa anatoka kwenye kabila la Yuda. Na kabila ya Yuda walikuwa ni watu weusi zaidi yangu. Hiyo ndio Biblia inakwambia hivyo. Tofauti na hapo ni uongo unaofundishwa kwenye dini mbalimbali. Kwa hiyo Mungu huwa hashughuliki na dini. Mungu hashughuliki na dini wala na kanisa. Mungu anashughulika na nzao za watu. Mungu anashughulika na uzao wa watu. Kwa hiyo ndio maana kwenye Biblia inakwambia Mungu akai kwenye hekalu iliyojengwa na mikono ya watu, kwa sababu Mungu anashughulika na kabila za watu, sio kanisa wala mchungaji. Ndio maana unaona hapa duniani manabii wengi wametoka katika taifa la Israeli. Wala nafikiri hiyo ilikuwa ni kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu alichagua taifa la Israeli
kuunganisha kati ya vitu vinavyofanyika hapa duniani na mbinguni.